akiweka bayana sababu ya kuandaa mchezo wa ufunguzi wa msimu mpya unaohusisha bingwa wa jimbo la Njombe mjini na bingwa wa Lupembe. Mbunge wa Lupembe Edwin Swale na katibu wa jimbo la Njombe mjini Andrea Mahali wanasema ni kuongeza ushindani na kufua vipaji na kisha kuviunganisha na timu kubwa za ndani na nje. Aidha, Swale amesema itakapofika mchezo wa nusu fainali wataleta maskauti kutoka nje ili kuja kusaka vipaji na kisha kuwasaidia vijana wake. Swale kampia mwaka huu, tutakapofika kwenye stage ya nusu finali, kuna watu mengi nao bia watakuja kuchambua vipaji kuanzia nusu finali. Ukifanya vizuri utakwenda moja kwa moja kwenye timu kubwa. Swale Cup imeshatoa matunda makubwa. Mnaokumbuka mchezaji bora wa mwaka jana tumewapeleka mpaka bungeni, si mnakumbuka? Ndio. Wakaenda mpaka Azam, si mnakumbuka? Ndio. Na mmoja wao ameshapata mkataba, anakwenda kucheza mpira Japan kutokea Swale Cup. Swale Cup ni balaa, sio balaa. Lengo langu nataka Lupembe tupate vijana wenye vipaji wacheze mpira ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Sawa ndugu zangu. Jambo la mwisho kwa ajili ya leo, mshindi wa leo wa mapambano ya kufungua Swale Cup ataondoka na 600,000. Mshindi wa pili ataondoka na 300,000 taslimu. Baada ya hapo, waratibu wa Swale Cup wakiongozwa na Hans Rwanda na kamati yake watawatangazia tarehe ya kuanza mashindano ya Swale Cup. Mtajua mtaanzaje, na nikipata muda nitakuwa nakuja kuangalia timu zenu. Sawa sawa jamani. Lupembe oye! Lupembe oye! Kwa hiyo tunafanya mambo ya michezo na mambo mengine ya maendeleo. Kama mnavyojua, watu wa kata ya Mtwango hapa mmeshapata kituo kile kikubwa cha afya, si mnajua jamani? Na sasa hivi nimeshaomba serikalini Njombe mjini na bingwa wa jimbo la Lupembe. Mashindano haya waheshimiwa wabunge wote wawili, Mheshimiwa Deo Mwanyika pamoja na Mheshimiwa Sware, walikubaliana kwenye fainali za mwaka jana za Mwanyika Cup katika jimbo la Njombe mjini kwamba bingwa wa jimbo la Sware watapambana na bingwa wa jimbo la Njombe mjini. Kwa hiyo jambo hili waheshimiwa wabunge wamelifanya kwa lengo la kutia hamasa kwa vijana katika majimbo yote mawili ili angalau vijana waweze kuonyesha vipaji. Na dhamira ya waheshimiwa wabunge ni kuendeleza haya mashindano ili kuibua vipaji mbalimbali vya wachezaji kutoka katika wilaya ya Njombe pamoja na mkoa mzima wa Njombe. Ndio. Ndio. Kadiri tutakapokuendelea. Waheshimiwa wabunge kwa kuanza, kwa sababu mashindano haya leo wamekutanisha kati ya bingwa wa Lupembe na Njombe mjini, kwa kuanza wameanza na hizo zawadi, lakini dhamira yao waheshimiwa wabunge ni kuongeza zawadi. Kabla ya kuanza kupigwa mchezo wa ngao ya jamii, mratibu wa Swale Cup Hans Luanja anaweka wazi ratiba nzima ya ligi, timu shiriki pamoja na zawadi kwa washindi. Mashindano haya yanahusisha timu za vijiji 45 za jimbo la Lupembe zitakazokuwa katika makundi mawili. Kundi la tarafa Lupembe litakuwa na timu na kundi la tarafa Makambako pia litakuwa na timu ambazo zitacheza jumla ya michezo yao na kupata timu 12 mabingwa wa kata kwa ajili ya kumpata bingwa wa Swale Cup 2024. Pia ndugu mpenzi, ufunguzi wa leo utashuhudia mtanange kati ya National Housewives FC, bingwa Mwanyika Cup 2023, ikicheza dhidi ya Igongoro FC, bingwa wa Swale Cup 2022-2023. Aidha, awali kulikuwa na michezo mbalimbali ya utangulizi. Pia tunakushukuru kwa kutoa vifaa kwa waamuzi. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, bado kuna changamoto kwenye vijiji vyetu, kwani timu nyingi zinakosa jezi na mipira, ambapo ni jumla ya vijiji 45 vyenye changamoto hii. Pamoja na kugawa kila mwaka wa mashindano yako, lakini bado kuna changamoto ya uhitaji
kwa vifaa hivyo, na utunzaji bado ni shida kidogo kwa hizi timu zinazopewa vifaa. Ndugu mgeni rasmi, tunawashukuru watendaji wa serikali kwa ngazi tofauti tofauti, kwani wamekuwa washiriki wazuri kwenye michezo kwenye maeneo mbalimbali mkoani kwetu na jimboni kwetu. Kipekee kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Kisa wa Kisa Kasongwa, mkuu wa wilaya yetu ya Njombe. Pia amekuwa mdau mkubwa wa michezo, anatusaidia sana. Pia tunashukuru jeshi la polisi kwa kutusaidia ulinzi wakati wote wa mashindano. Wachezaji nao akiwemo John Faustin wamekuwa na maoni juu ya utaratibu wa kuanzisha mashindano ya mabingwa kutoka majimbo tofauti. Kwa majina naitwa John Faustin Mkwela almaarufu coach au jitu la mtumba. Mashindano haya kucheza kati ya bingwa wa Sore Cup na bingwa wa Mwanyika Cup. Mimi ni kijana wa Mwanyika nimekuja kucheza na vijana wa Sore. Hii kwanza inaleta urafiki, kuna wengine tulikutana nao muda mrefu, tumekutana nao leo. Pia inaleta hamasa kubwa sana, vile wanavyoweka mechi moja zawadi kubwa ndio inavyotakiwa. Mchezo upo sahihi, kubwa vizuri, na wale waleta michuano hii kama tuna swali pamoja na Mwanyika, tunapenda kuwapongeza kwa maana inajenga ushirikiano na udugu pia.